Habari, karibu Carol's Kitchen. Na leo nataka niwaletee recipe simple sana, jinsi ya kupika chai ya maziwa na masara tamu sana. Utachukua maji yako kidogo na chai yako ya masara. Hii ni masara ya chai, nimetengeneza mwenyewe, unaweza nunua, na nimeweka iliki na nikaacha maji yachemke kidogo, na baada ya kuchemka nikatia maziwa. Na yani masala ina tabia ya kuweka mafundo, ndio maana nilianza na maji. Kwa hiyo pika maziwa yako taratibu sana huku ukikoroga. Narudia tena, nimetumia masara, lakini unaweza chukua iliki, mdarasini, pilipili manga pamoja na karafuu, yani ukatengeneza tu masara yako ambayo unaipenda. Ukishapika chai yako itakuwa tayari, na baada hapo chai yangu iko tayari na ni tamu sana. Ilikuwa pishi letu simple la leo. Niwaage na kusema kwaheri.